Karibu sana. Hii video ni kwa ajili ya kuingia kwenye database ya EdMap TZ app. Na ili uweze kuingia kwenye database ya EdMap TZ app, unachotakiwa kuwa nacho ni account. Kwa hiyo jambo la kwanza alofanya hapa ni kuonyesha jinsi ya kufungua account. Na kufungua account unatakiwa kompyuta yako iwe imeunganishwa na internet ili uweze kufungua account. Na kama kompyuta yako au laptop unatumia imeunganishwa na internet, fungua browser yako. Alafu andika www.edmap.tz.hi.pft.tanzania.com. Alafu ndio hapa sasa ndio pa kuingilia kwenye database, lakini kuingia ni lazima uwe na account. Kwa hiyo jambo la kwanza tutalofanya ni kutengeneza account. Kutengeneza account, ingia kwenye create account here. Just click hapa, utaletewa form. Hii form ndio itaweza kuandika details zako na ili uweze kufungua account ya kuingia kwenye database. Full name utaandika jina lako kamili, mfano Jumanne Fadhili. City ni mkoa ambao shule unayofundisha kwa sasa ilipo, mfano Iringa. Shule ni jina la shule unalofundisha. Luha Secondary School. Upload profile image. Hapa unachotakiwa kuweka ni picha. Picha yako hii itatumika kwenye wasifu wako ambao utakuwa kwenye application. Kwa hiyo ni vizuri ukaweka picha ambayo inaonekana na picha ya karibuni. Ili kuweka picha, chagua choose file, itakupeleka kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo utatafuta ambapo picha unayotaka kuweka ilipo. Kwa mfano mimi picha nataka kuweka hii hapa, kwa hiyo nitachagua hii hapa, afu tabonyeza open. Subject ni somo ambalo utakuwa ukiandaa mitihani yake. Kwa hiyo kama unaandaa mitihani kwa masomo mawili, unaandika masomo yote. Kama unaandaa kwa masomo matatu, unaandika yote. Kama ni moja moja, kwa sababu kuna baadhi ya walimu nakuta anafundisha masomo mawili, mwingine moja, mwingine mpaka matatu. Kwa hiyo mfano history, tunaandika hapa history. Email ni email yako, ambayo pia email utatumia kuingilia kwenye database. Kwa hiyo mfano co tjt gmail.com. Phone number ni namba yako ya simu. Na email na namba za simu hizi zinatumika mara moja kwa mtu mmoja. Kama email imetumika kwa mtu mwingine, ukitumia hapa kwenye kujisajili itagoma. Na kama namba ya simu imetumika kwa mtu mwingine, ukitumia hapa pia itagoma. Kwa hiyo hapo utaandika namba simu yako. Hii namba ya simu pia itatumika kukupa ujumbe kwamba akaunti yako tayari imefunguliwa. Password ni password ambayo utakuwa ukiitumia kuingilia database. Password ni vizuri ukachanganya herufi pamoja na namba
ili iwe kazi kwa mtu mwingine kuiga au kufanyaje. Usiandike sana mwaka wa kuzaliwa au namba zinazofuatana ambazo au jina lako ambalo ni rahisi kwa mtu kuiga. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia password ambayo unaweza ukachanganya namba na maneno utumie kwenye kuingilia kwenye database. Given privilege unaingia kama mwalimu, kwa hiyo hapa utaacha mwalimu. About staff, hii utaandika wasifu wako. Huu wasifu wako ni unajielezea wewe mwenyewe, kwamba unaweza kaeleza elimu yako, kipenda historia yako ya masomo, kipenda kwa nini ya somo na ulifundisha. Kwa hiyo ni wasifu wako kijumla, na huu wasifu ni vizuri kama umeuandika pembeni ili iwe rahisi kuchukua tu na kuweka. Kwa mfano mimi nilikuwa nimeshauandaa kabisa kwenye Microsoft Office. Kwa hiyo nitatufanya tu ni kukopi na kupaste, inakuwa rahisi zaidi. Wasifu ni huu hapa, na copy na kupaste hapa. Kwenye staff achievement, haya ni mafanikio yako. Sio mafanikio yako, ni pia kitu unachoona wewe mafanikio ni nini kwenye swala la zima la elimu au kufundisha. Kama unaona mafanikio ni wanafunzi kuelewa, kufaulu, au pia mafanikio ni kwamba wanafunzi wako wengi waga wanakupigia simu, mwalimu tuko chuo, mwalimu tuko wapi. Kwa hiyo utaeleza mafanikio ambayo wewe umeshaya kupata binafsi au wanafunzi wako, au wewe swala la kitu mafanikio unaonaje. Kwa hiyo utaelezea hapo, na hii pia ni vizuri kwa umeandika pembeni ili iwe rahisi kukopi tu na kupaste. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa nimeshaandaa, nitachofanya ni kukopi na kupaste hapo. Ukishamaliza hapo, ukishajaza details zako zote, unakuja kwenye kubonyeza create account. Utapokea una ujumbe unaokuambia thank you for partnership with EdMap. Hii ujumbe unamaanisha kwamba details zako zimeshatufikia na zimeanza kufanyiwa kazi, na baada ya muda fulani utatumiwa ujumbe kwenye simu pamoja na kwenye email kukuambia kwamba account yako iko tayari. Kama ujumbe usipotokea, inawezekana pia pale kwenye email na namba ya simu umetumia namba ambazo zimeshatumika au email pia imeshatumika. Lakini kama unaona kwamba vitu ambavyo ulivyotumia ni havijatumika na bado hukupata huu ujumbe, basi unaweza kuwasiliana na sisi ili tuone ni namna gani ya kufanya, labda kuna tatizo gani. Asante sana kwa kunisikiliza. Natumai utaweza kufungua akaunti yako na tutaweza kushirikiana kwenye kufanikisha wanafunzi kupata sehemu ya kujifunza na wanafunzi kujifunza kutoka kwako, sababu wanafunzi wengi pia wanahamu ya kujifunza kutoka kwako.